Wenzangu wa Bungoma, musicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake badala ya mdomo tamtamu, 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 tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, yeah? Kama sio hiyo shida, hii factory, yeah? Leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi. Yeah? Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine. Yeah? Si munaelewa vile nasema? Eh? Sasa hata nyinyi jameni, kwa heshima, na nauliza kwa heshima, kama mmekubali mtamuunga baba, mumpatieni pia jeshi yake ya kufa.